Maji tuendelee huku taarifu. Ufadhili wa wanafunzi kutoka kwa hazina ya kaunti ya Bungoma ya elimu imechukua mkondo mwingine, ni baada ya wizara ya elimu kutangaza kuwa watarejelea kupiga msasa, yani maarufu vetting, ili kupata wanafunzi halali watakaokuwa wananufaika na hazina hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa elimu kaunti ya Bungoma David Wamilili anasema kuwa shughuli hiyo inalenga kupata wanafunzi halali wanaofaa kufadhiliwa kimasomo. Kudai kwamba serikali ya sasa hailipi karo ni makosa. Tungepata kwamba nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, nimekuwa shuleni, naelewa mambo ya shule barabara. 2022 May karo ya takriban, the average fee for term 1 ni 30,000, lakini walikuwa wamelipa shilingi 1,500 on average. Wengi wanafunzi wako wamelipiwa. Nafikira mtu ambaye huwa anaingia kanisani na kutaja kwamba walikuwa wakifadhili wanafunzi 1,800 ni kosa na ni dhambi. Haya kwa yakifanywa. I think the number are just astronomical. There is no way we can sustain those numbers. And therefore, we are going to do reverting of cohort 5. Those 7,000, not all of them actually are needy. So we are going to begin the reverting program from 5th of this month to make sure that we bring down the numbers to sustainable levels. Na mtazamaji, katika taarifa yetu ambayo tutakuwa tuna